aka mama yao, aka mkali wao, anakuuliza swali moja tu. Hiyo form ni sahi ama leo? Na tunasema ni sahi, tunasema ni right now kabisa. Bwana Trevor, what's good man? Niko dope. Everything cool. Mbona uko mbali? Hebu nitestie nyingine hiyo. Hiyo. Mimi niko sawa bro. Mambo vipi? Hii ni kama imeenda kwao. Hiyo ni kama inabidi tuizungumzie. Twist kidogo hiyo. Lazima hii. Lazima inafaa kuwa best. Lazima ikuwe best. Ikuwe best in the world, eh? Hebu jaribu tena. Ni kama mimi niko sawa. Inabidi hiyo ni Adox hiyo. Hiyo. Tucheze hiyo nyingine basi one time. Rojua yeah. Adox umesema ameenda ukambani. So anaweza kuwa amesikia ameongelewa akaongea na wakambo wakamfanya ile kitu wakamsaidia. True story, uko salama lakini Trevor yani. Siko salama, niko CK Avenue. Niko hapa kwenye X-Rex Survive. So kusema niko salama ni mbali. Niko best in the world. Niko best in the world. Mambo inatemuka. Yeah man, wiki imekuaje man? Nimeona pozei bwana wakikulana mdomo bro. Mdomo yani wana kiss pale na mispin kashangaa hapa si ndio allegations za rape zilitoka ama kaka unajua ama katiba ya kidongi nation inasemaje unajua na Willy Paul hatuwezi sema Willy Paul ni wa kidongi nation, hatuwezi sema Willy Paul ni wa beat nation. Yeah. Willy Paul ni mtu ambaye ana mambo yake tu. Okay. Ambaye anafanya unaelewa. So sijui kulitokeaje, lakini kulitoka kipindi ambapo nani alikuja aka apologize MSP akasema zilikuwa tu story ambazo zilikuwa zinasumbua na kuna kitu alisukumwa pia na mamake akifanye. Yeah. Lakini yeye mwenyewe hakutaka kukifanya. Lakini mimi nadhani yule ni mtu mzima, uwezi ukasukumwa ufanye kitu kama hicho. So, na mamake alimwambia, so zile stories zilikuwa made up from mamake tu. Yeye alisema MSP mwenyewe akiongea alisema hizo story aliambiwa na mamake aziseme. Na akazisema. So haziko kweli. Alisema haziko kweli, lakini hatujui, labda ilitoke kama hivyo ndo ngoma itoke. Nakumbuka last weekend tukiwa hapa nilikuambia stories na scandals za Mr. Willy Paul chazoea waga. Yeah. Ni kitu kimoja tu. Waga ni huyo demo alinifanyia, sijui kifanya hivi karudiana ngoma inatoka. Lakini demo amefanya hivi akafanya hivi ngoma ikatoka. Ukichunguzaga kuna kitu kweli fulani. Ile video umeiona yeye. Video ilitoka. Yeah. Willy Paul naye waga bahatishi. Yule ni bwana mkunaji, Willy Paul huaga na bahati. Amekuna. Ama amekuwa kikuna. Si mara moja na si mara mbili. Ripoti na ambazo zipo nyuma ya pazia, si mara moja na sio mara mbili. So wako pamoja na Mr. Peace. Wako pamoja. Stories zimekuwa mingi. Tumecheki pia Madare One. Yeah. Aliingia kwenye studio akasema amerudi lakini gospel. Mimi sijui. Chairman wa gospel hajaongea. Sijui chairman wa gospel yuko wapi. Wajaona waga anataka anaambiwe before apigiwe simu, lakini tungemtafuta chairman atuambie kama amekubali bahati tena ama haizi kubali. Kuna line bado anasema hapo, nimeacha mavela, nimeacha mabebe. Sijui, mimi sijaiona bahati na mavela, kwa hivyo sijui kama ni verse tu. Mimi najua bahati kama kijana wa Mungu. Najua bahati kama mtu ambaye anafanya vitu vyake, so yeah, mimi sijui. But nili enjoy sana kumuona DK kwenye beat, I'm a big fan wa DK, so na nafikiri ni msanii ambaye afa kunyamaza hivyo kwenye menyamaza. Saizi maybe ana work na bahati ya kwa team ya bahati, ndio maana sometime hizi movements za muziki zinakuwa chache sana. Nadhani vitu ni vingi. Yeah. Alafu nilikuambia ikifika kipindi na ambacho unapata huko kwenye game, yeah, jina limekuwa kubwa bro. Yeah. Kushinda account number, ukijaribu kuangalia account number na jina, yeah, ni vitu viwili sana tofauti. Mm. Vitu ambavyo haviendani. Kwa hivyo inabidi unatulia tena, unaanza kufikiria hii kitu ni jina tu italeta ama pia kuna time italeta ifanye vitu vingine important. Bidi utulie kidogo. Inabidi ukae tu utulie. Stories zime trend, kuna kijana ambaye yuko Las Vegas. Yeah. Ambaye anatembea saa hizi ana trend kwenye mitandao. Anatembea kwenda. Unajua? Unajua wanawake ni watu ajabu sana. Yeah, na mwanamke ni kiumbe dhaifu. Nakwambiaga kila siku usikii. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwambie ukuje kijana anaitwa Tizian. Tizian Savage. Kijana akakaa chini. Kijana wasichana wakakaa chini. Yeah. Wakamwangalia, wakaamua wamdanganye. Yeah. Kwamba yeye na ile pesa kidogo ako nayo wakataka kuiendea. Yeah. Wakamdanganya yeye ndo the cutest guy in Nakuru. Sijui kama mimi ndo nimepoteza meaning ya cuteness, lakini kwani anakakaje? Kukitokea kipindi ambacho wale cutest men of Nakuru wanaangaziwa
Sifai hata kutokea top 2 bro. Kuna anakakaji. Sifai kuwekwa top 2, nafaa kuwa pale juu. Uye mjeshi anakakaji kwani. Yuko tu, lakini mimi sijasema ni cute. Sijasema hivyo, lakini yuko tu. Usiseme. Lakini Deejany, mimi naweza mwambia Deejany, yuko poa. So hii kuitwa the cutest, waga inasaidia aje? Yuko pale na trend saizi in Las Vegas kama the cutest Nduthi guy in Nakuru. Yeye anasababisha kabisa bwana biashara yake ni bodaboda. Biashara yake ni bodaboda. Alafu wasichana nafikiri watu wa sijawahi muona mbeba mwanaume. Sinafikiri watu wa boda na wanavaa helmet. Kwani wamemuonaje? Ama anafika kwenye location na anasababisha nini? Bro. Hawa wasichana wanaweza notice na wanaweza sense. Hata mafanikio yako. Before ifike. Wanaweza kuwa wanajua utrevali. Wanaweza kuwa wanajua. Before ato ufanikia, wanaweza kuwa wanajua. Msee in 2 years to come atakuwa na pesa. Yeah. So, wasichana wanamfuata sana. Wasichana wanamfuata sana. Anabeba sangapi? Wanabeba usiku. Sijui bro, hiyo cuteness waliona wapi? Sababu mtu, unajua ndo ukuwa Nduthi guy. Mtu kuwa Nduthi guy, lazima ukuwe ukona nini yako hapo. Umepiga reflector, umepiga jacket, umepiga helmet. So, mahali ambapo wasichana walitoa helmet, wakamuona na kwamba ni cute. Ama wagana ana post pale Instagram. Sijui. Ama watu wanaodanga ni bike services zake ya IG na tujui. You never know. Ameweka picha moja safi pale, amepigwa Photoshop. Vizuri sana wasichana wana nini. But customers wake ni wamama na wasichana wengi. Most likely. Sababu mimi kama mwanajeshi, ukishaitwa cutest boy na kurusi, dani kama anaweza panda boda boda yake. Inabidi yeye ujipange tu. Nani amesema ni wanawake wanapanda boda boda yake? Si lazima si wanawake na wasichana ndio wamesema hivi the cutest boy in Nax. Cutest Nduthi guy. Ama kuna wanajeshi wengine ambao ndio wanasababisha pia. Sasa bro, sio wanawake peke yao. Kumaanisha nini? Sio wanawake peke yao. Kumaanisha nini? Kuna kijana yuko pia Kabarak University. Anaitwa Chira. Chira, yeah. Yeah, no, I think you're the founder of the Chira clan. Yeah. Wameonekana sana pamoja. Mm. Wakifanya vitu ambavyo, vile vitu ambavyo Mr. Willy Paul alifanya na Miss P. Wacha, ameonekana na huyu cutest Nduthi guy. Cutest Nduthi guy. Mimi sijui. Kumaanisha I don't know. Sijui. Mimi sijui. Najua kinye Willy Paul na Miss P wamefanya ni kwamba walikuwa na kiss. Walikuwa na kiss wale, so, Miss P na Mr. Willy Paul. Huyu kijana na ule kijana na. So, na huyu the cutest Nduthi guy in Nakuru. Deejany Savage. Yeah, Nachira. Nachira, ambaye ni wa Chira clan yuko Kabarak University. Yeah. Sijui lakini kuna zile allegations na ambazo Chira pia kwa video moja ametokea akisema yeye na Deejany washaifanya ile kitu. Yeye mwenyewe amesema. Yeye mwenyewe alitoka kwenye ile video akiwa live akasema washaifanya ile kitu. Yeah. Lakini I think kama ni clout anacheza ama kuna nini. Kuna hiyo video man. Video iko bro. Ukienda kwenye drop, ukienda kwenye ile TikTok yangu kuna ile video ambayo nimeikata nikaiweka hapo. Mm. Akisema kabisa yeye na Deejany. Bado inabidi hiyo video tuitafute. Nimeotafuta sana wakuje, yeah. Lakini yuko shughuli, sijui kama yuko shughuli za bodaboda. So ama so walipatanaje? Uje ma maybe safari zake za kubeba mabia. I think yeye na Chira pia TikTok yake ni ambayo inafanya poa. Yeah. Yuko na following ambayo ina make sense kabisa. Deejany pia following yake TikTok ina make sense kabisa. So yeah. Sababu ni watu wa Las Vegas, I think we'll have to link up. Kabarak na Nakuru sio mbaya. Kabarak na Nakuru siko ni wasema Kabarak sio kwa Nakuru bro. Ni distance tu yani. Wacha alafu jamaa mwenyewe kuna boda boda yake. Yeye mwenyewe kuna boda boda yake anaweza fika tu. So unasemaje ukijana? Mimi sijui. Hiyo ripoti na hiyo file haijanifikia vizuri lakini mtafute video. Video natafuta. Yeah, sasa before tumalize tucheze audio. Deejany naye. Deejany naye akawa na demu yake. Eh. Ambaye anaitwa Maya. Kwa nini inafanyika hivi lakini? Hii file yani ni kubwa bro. Deejany akawa na demu yake ambaye anaitwa Maya. Maya mwenyewe anasemaje? Maya naye Deejany wakati sasa amekuwa star. Yeah. Ikabidi Deejany na mambo ya Maya yote kando sababu Maya nadhani alikuwa mkubwa wake kiumri kidogo. Yeah. So ikawaona nishapata wasichana wengine wadogo. Mm. Naweza nikafanyaje? Naweza nikaanza. Nianze upya sasa. Nianze upya sasa. Acha bondo, mapisi na nini? Mapisi na nini akaanza kumwacha yule Maya. Acha. Maya sasa kuna machungwa naongea. Naelewa Maya akaachwa na nani na Deejany. So Deejany anaenda kwa nani? Ambapo Deejany
chizi anajenga alikuwa na provide kila kitu na Maya. Fanya mambo yake, fanya mambo yake. Kwa mtiki Maya akiongea kwa sema ulipata na tiza petrol station akiwa atengeza bonto bike yake kiwa na pancha. Wakaongea, waka vibe, wakamwachia kitu na wakahakuli kama wakaanza kudate. Sasa hizi mpikia Deejany sasa star. Amekuwa star. Akahau kumzahau ya kitambo. Amen. Maya akasema ameachwa. Story ikakuwa. Kukatokea kijana ametokea Egerton University. Anaitwa Obi Dandela. Obi Dandela ambaye ana show yake inaitwa Therapist Show. Therapy show, anajiita the therapist. Unataka Obi akufanyie therapy? Obi namjua sana. Obi alikuwa anasoma Egerton University so. Yaani hata hizi naona kwenye social media sishtuki sana. Alikuwa Egerton. Yes. Sijai kwa surprise na yeye story ambayo inatokea. So, story na ambayo iko Obi Dandela. Yeah. Obi Dandela story na ambayo inatokea saa hizi. Yeah. Obi Dandela ni yule amefungua ile kliniki yake therapy. Yeye Obi Dandela therapy clinic. Kwa hivyo wewe ukishaachana na demu yako, wewe mkishakosana na demu yako, yeah, anaenda kwa therapist. Anamtafuta Obi Dandela kama therapist anaenda kwake. So services zake ana clinic iko kwa Obi Dandela nyumbani. Ambapo session ya clinic inafanyika usiku. Unanifurahisha sana. Unaelewa bro? Yeah, kwa Obi Dandela kuna clinic. Clinic na ambayo inafanya kazi usiku. Therapy yenyewe ambayo inafanywa madem peke yao. Mimi sijaona na wanaume. Mimi wewe kwa madem yako wewe wewe kwa madem yako utafuta Gidi na Ghost. Tafuta Alice Wole Mwayogwe. Tafuta MC Tricky mwambie shida zako lakini wewe kwa madem yako anaweza kaenda katafuta therapist clinic, anaweza enda therapist clinic. Ni biashara nzuri. Shida iko wapi na hiyo biashara hiyo? Mimi na shida. Kwa nini? Demu yako shaenda huko. Kuna watu wako na stress. Lazima tu akuwa ameachwa. Kuna hiyo demu aliachwa na sio kwa Kevo Mabrayo. Kevo. Na akasema ni neighbor wake. Sijui kama pia yule mwingine pia alikuwa neighbor. Maya sio neighbor yake pia. Yeah. So hizo clinics zimekuwa mingi kwa Obi. Kila kitu kwa Obi Dandela imekuwa ni story. Yeah. So sijui kumtafute Obi Dandela. Obi Dandela anaweza akatafutwa. Atuambie therapist clinic yake hiyo. Obi, I think yuko Nairobi, right? Sasa yuko Nairobi. Tunaweza tafuta Obi Dandela akatuambia mambo yake yanaendaje. Yeye sema on the record yani mimi si shangai. Haushtuki. Story yote ikitoka sasa hii siwezi kwa sababu amekuwa hivyo. Ni mtu wa ma story toka day 1 najua kabisa baro jamaa. Unasema yeye ina scandal hawatani. Yeah, marafiki sana. So nafikiri kama yeye anajua anatafutwa. Washamkishia ripoti kwamba kwa nimeona ile interviews yule msana alikuwa na cards jiflo ya jundo kwa Obi alafu yuko hapa chini hapo. Yeye alijuaje kwa majirani wote Obi Dandela ni yeye alijua tu demo yake huko jua analia. Kakane kidogo inamsema. Kakane siku kadhaa akatokea kama alikuwa anataka afanyiwe mambo fulani hivi amazing. Demo akasema haiwezi. Noma sana man. Nafikiri hizi therapy sessions za usiku. Therapy sessions za usiku kwa Obi Dandela. Obi Dandela ni kama ashaambiwa anatafutwa vibaya sana kwa hivyo tutaendelea kumtafuta Obi Dandela right now kwa hiyo story kwenye extra vibes right now. Akimtafuta tupige ngoma number 1 ama unafanyaje? Yuko kwa line ya simu already. Yaani Obi Dandela ni kama ameambiwa anatafutwa. Ndio simu achukui lakini sijui kama wewe ushai host mtu kwako. Haiwezekani, haiwezekani. Bro, yes tokea tu kapata mtu na uka. Yaani mimi mwenyewe si kwangi mpoa ya kuambia. Yaani mtu akawa akona uzuri sana waga sijui kumhandle. Yaani hata mtu ni generous. No, mimi siwezi kuwa generous. Mimi nakuanga very mean yani. Haiwezi tokea. Sasa una host mtu kama nani? Kama therapist, I'm not a therapist. Alafu unajua asubuhi ni mbali sana bro. Alafu umekuja kwako saa 12. Asubuhi itafika kesho kutwa na inaweza ikatokea vitu fulani so special. Kaka kwani wewe waga unaishi wapi? Nimesikia ukisema kuna mahali ambapo mnaenda kabisa mnapiga sherehe mkiwa na watu fulani hivi amezi. Huko USA kuna mgao fulani hivi watu wanakaa uchi vizuri sana na kula sapa na nini kawaida sana fresh. Mbona bro kama hivyo ni vitu vya kawaida tu? Sio kawaida bro. Unaweza kukaa chini na watu 40 ambao wako uchi na mka have some good time na kula msosi nini nini mnakunywa. Na watu ambao hamjuani. Yaani rule ni kwamba msijuani. Kwa hiyo strangers jaribu mtafute, I think unamjua DJ Darius. Konde gang.
No, kuna DJ Darius ambao yuko Nax Vegas. Yeah. Ana belong pale Punk Radenta, Punk Radenta. Unajua, yeah. Kuna time alikuwa anajitanga Konde Gang. Sijui kama sasa. Unajua Konde Gang. Sijui sikuja ameongeza wewe jamaa nini. Jaribu mtafute DJ Darius. Mkakaa mahali. Sikia ndani ya club fulani na kuru kuna special room ambao wasichana wanasababisha kabisa yani. Na wanaume pia wanasababisha yani. Nani amesema hivyo? Rumor hazi. Ni kuna group ya WhatsApp ambao niliongezwa juzi. Alafu mapicha ndo zinasambazwa sana alafu picha za kaka, unajua kuna vitu na ambavyo vinafanyika Nax Vegas. Yeah. Ambavyo ni vitu size, ni vitu vya kawaida tu. It's not normal. Ni vitu vimevizoea. Ukipatana na ndugu yako anaitwa Jusnera, amezoea mambo ya kawaida hayo. Kwanza hiyo place sitaki kuitaja sababu juice pia anaendaga kwa ajili ya performances na nini. Hiyo kitu. Yaani erushaona club within a club. Ni club iko ndani ya club. Yeah. Lakini sasa hapo ni gentleman pekee. Nishaanza kupenda ma club. Hapo ni gentleman pekee wanakaa hapo na wasupa. Bro. Na wasupa waga most of the time wanaanga nguo kiko. Ya ndani hayo bro. Yeah, unacheki. Ya ndani hayo bro. Lakini ile ni mgahawa. Ni mgahawa. Sikia hapa chini ambao una make sense. Eh, yeah, mgahawa kabisa kwa long. Iko nje kabisa kama hii yenye iko hapo chini kubwa hii. Unakuta receptionist ako uchi. Watchman ako hapo nje ako uchi. Kila mtu ambaye anatembea hapa ako uchi. Alafu kuna watu wengi kama 40 kaka, when I grow up sitaki kuishi Kenya pia. Kuna sehemu na ambazo nafaa kuziishi kabisa. Hebu tupige ngoma number 1 alafu tunaendelea na ma story. Picha ya Dazzle pamoja na Winner Man ya Shidufu.